Hello and welcome back to Street Talk. Hapa niko mheshimiwa Benda. I'm your host. So leo niko na story ya history na happen tu. Yani over the week kuna vitu mingi zime happen. Zingine zimetu bore, zingine zimetu nice. I think sijui kama ni hii wiki vaccine ya corona ilipatikana huko Russia, so tuakuwa na ma hopes like economy itarudi in a way, itakuwa stable in a way. But apart from that, tumesikia hii story ya COVID-19 millionaires. Mazis, I aminiki something that was started at Wuhan as a pandemic, ikafika huko Italy kama kitu kingine baya sana, ikafika hapa Kenya ikiwa corruption. Mazee, wacheni kutubeba tu ufala eh. Ni wa leaders wote wa Kemsa ama all those people who were involved there, tunataka wapelekwe kotini, wajibu mashtaka, waseme kwenye pesa ya corona walipeleka. Mazee, hatuwezi kuwa na donors wanatusaidia huku ndio isaidie Mkenya, then kuna some crooks and quagmires wanaamua kukula do ya corona. Imagine pesa inahitaji ikuje ibuy. Imagine kwanza PPE zilibiwa Jack Ma, the biggest billionaire wa huko China, akaamua yenyewe acha come through for African countries juu hawana kakitu, wamesota. Ndio hiyo PPE zikafika Ethiopia, zikaagushwa hapa JKIA, zika go missing. I hear zilienda Tanzania eh. Mazee, hiyo si kitu tunafaa kusikia kama wa Kenya eh. Mazee, mmetubo sana nyinyi ma leaders wetu na wenye tumepea hizo ma position huko juu, tutafutieni kwenye pesa yetu ilienda eh. Though I'm not mimi sijagojeka corona ama something. I know of some people who are struggling at KU, Bagadhi, KNH and different parts of this country. So come through, mwache wizi. Hii maneno ya wizi mwache bana eh. Then there is another story that happened pale kwa state, kule kwa senate. Kuna vile tuliona mazee, ati masenata watatu wameshikwa. Ya tuko tunaelewa what is happening, like hii sharing revenue formula eh. Even if haitapita, that does not mean that Mount Kenya guys region ati hawatapata pesa. If hiyo ndo inaleta shida yote, ati juu kuna counties zitaongezewa pesa, zingine zitanyimwa. Oh, we don't like all those nonsenses eh. So senators, hiyo committee iliundwa sijui ya wasee 12, kaeni chini mtupe solution. Tunataka pesa ifikie Wajiko huku chini, Atieno, Kipkeboi huko, Oduori huko, ifikie watu na hadi Hassan na Juma wote wapate pesa eh. Ndio hii Kenya ikuwe na development. Sisi hatutaki kujua hizo formula zenu za upuzi. Tunataka pesa igawanwe vizuri yani eh. Mkama pitha a very good formula yenye itatupea a win-win formula eh. Isikuwe ati like hii side ime win, the other side ime lose. Tunataka tu ikuwe tu sawa, like hakuna mtu amefinyiliwa, like ido ikuje isaidie tu wa Kenya eh. So we wish you all the best, nyinyi ma senators wenye walichaguliwa. Give us a good formula. Okay, na kani kitilt hiyo kamera. Mtupe a good formula yenye ita share this revenue, do adi madoki wapewe do yao. Kuna mazee, nilisikia kuna madoki fulani hawajalipo for 2 good years and 2 months. Two years, two months. Hawajalipo do yao. Mazee, hiyo story ileti shago. Na nyinyi county government mkipata hii do, gawanisha. Weka huko. Zisikuwe zinaenda kwa mifuko ya watu eh. Juu enyewe tukipata enyewe, wewe umekula pesa ya umma tu. Judiciary itakupeleka bali sana na utafungwa eh. So anything else yenye imeenda, maybe UEFA UEFA ilikuwa hii wiki eh, kuna kati mkalilimu wa 8 Barcelona ya watoto the goat was slaughtered. Wazee, Messi tunakuaminia, but Lewandowski kuna vile
alikuwa zake niliona NTV pale wameandika hate sam. Mzee huyo editor wa NTV pia huwa anatunaisi sana, huwa anatujengea siku. God tu akubless. Unajua wewe handwriting yako Kingori tunaijua. But anyway, UEFA itarudi, akina PSG sijui walichapa Leipzig 3-0. So may the best team win. Then kuna EPL inakaa. EPL I think inakaa in 3 weeks time. Sisi tunakuigililia tena tena, tunakuja kulima mtu. Unajua sisi tuko na watu maarufu kama Aguero, Anderson, the only team with Jesus. If Jesus is for us, who can be against us? We have already won the cup. The upcoming season to win. So what else guys, nini nyingine imekuwa ikitrend over the weekend ama over this week? Kumekuwa na historia, kuna boy alikuwa pale anachapa mjei, then aka record ka song fulani alikuwa anaimba hapo eh. Sijui kama anaweza kuwa na vocals kama yeye, nitese. Acha nijaribu. Ati samidodo raga na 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 na. Ai, niko nje mazi. Big up to you mse, tuliona tu wako na vocals. Kama uko na uwezo wa kumsaidia, come through. E, saidia uo jamaa eh. Ako na talanta kivyake. E, okolea uo jamaa eh. Is there anything else enye ime come up? Si usumu come through hapo mseme. Anything nimesikia ina. Imekoga vichwa vihabari. Story economy bado tunasukuma. Corona vile imetupeleka maze, na baadhi funguliwe eh. Mtukufu rais, hata kama ni yule wa umoja, si uvae tu shati ya Rivertex ukuje useme nimesema na left, baa zote zifunguliwe wamunyota wote sure. But we hope hii corona maze itaisha, alafu turudi in our normal days. Na si itakuwa fine. Alafu tena tumeona hizo numbers zinaenda kuteremka eh. The curve is flattening. So we hope for the best, na tunaona maneno itakuwa mzuri. Na najua nimewabo sana. Big man bazu akampa awachezee juu mimi si yezaki kuwachezea. Big man karibu. Ai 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 manzee. Ai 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 ai. Manzee jono wapenda sana. I go by the name Big Man Bazu, bang bang bambu. You don't know manzee jo. Producer jono kupenda sana. Yangu ni kuambia asante manzee, hizi vote zikuji rahisi. Muendelee kuvote bana, muendelee kusubscribe hapo, ma comment zikuje juu manzee. Hatuwezi tosheka. Tunawapenda sana. Mimi hadi mimi nitawapatia trending kama umesikia trending. Kuna ka trending kalikuja juzi, ka trending ka producer amesema niamke wanione vizuri, ndio hiyo mimi sasa eh. Kuna jo hizi trending za ngoma, kama mliona Simple Boy alidrop kitu ingine hapo na Empress Franny, sijui ama ni wa UG ama ni wa TZ, hizo side manzee jo. Kijana aliusema tu jina moja, manake ndio nasema mimi ni Simple Boy, manake hapa pengine sikulata, manake ndio nasema mimi ni Simple Boy. Simple Boy tunakupenda sana manzee jo. Kuna kakitu ulisema ukifanywa ka interview hapo, kuna kitu ulikuwa unasema unaweza penda kupatana na Cardi B. Hiyo kitu ilinibamba, lakini tu wenyewe mimi nitakwambia Cardi B si akina utile bro, Cardi B si yoji, Cardi B si vipoze, Cardi B ni mtu wa majube, uwezi fika, hiyo design yako ya kunyolewa uchange kweli, mazejo, hiyo kuna hiyo trending ya Simple Boy, kuna hiyo trending ya BN huyu wa Sauti Sol na Poze, kuna hii bado trending ya nyuma kidogo, hii ya lyrics ya Baha wa nani, Sizaru Udi wa Moranga. Niliona Baha kiojiwa kaulizwa na producer hapo, kaulizwa hey, Baha nikuulize, ukaweza amua kuacha, unaweza acha bibi yako Diana? Baha alisema mimi naweza muacha,
nikitafuta video vixen mmoja naweza mwacha manzejo hii maneno ya kuona kangom kiasi hii maneno ya kuona jo bahu wache hizo tabia sizaru unajua ni wagenge to na wewe tulikutoa list zako unasemanga ni gospel na hakuna kitu manzejo ndawaguzia kangoma kamoja kakufunga chapter hizo tu ndizo trending nilikuwa nazo na hope bado hii pandemic itaisha. Unaona nipeleki vizuri bana, nimetuma tuume inje tubando sakula, lakini tumerudi tena. Unajua tukosangi content na tukosangi rafta kweli. Kangoma ndawaguzia ndawaguzia tu kamoja kai wiki hii wiki ndawaguzia. Aya, before I come up na goma yake, acha niwapeleke na rien kidogo eh. Hapa background kuna vile unaona ni kaa chuo hivi eh. Vile imeweza, hizo ma art zimeweza, ni ukweli zimeweza eh. So, kuna hii story inakuwa ati Magoha alisema wasi wanaweza rudi online. Wasi kama wakampo, wasomage online, wafanyage exams online. Okay, it's a good thing but sijui kama itafanya. Imagine uko na mang'ombe huko ocha. Ama umetoka hasa za kwako. Unajua maisha ya huku mtaani vile ni noma eh. Then unaletewa ki exam hapo eh. Ati test of hypothesis. Mzee utauma inje. Big man umeuma kama kuna goma. Mzee jo utauma inje juu ya kukili hasi jo. Waache kupeana hizi mtihani ya podo this is o jo mzee. Hizo ni za maju. Ndio na historia online. Kama itafunguliwa tugoje jani mzee. Mzee tugoje jani yuko mbali mtulie mpango ya mzee. Lakini hizo podo this is o this hizo mwache. Na guzia alo boy eh. Ngoma ni alo boy, them call me alo boy. Inaitwa Emedodo, kwani Mungu alikuumba na matirio gani we? Ndani ya mishipa zako kuna damu gani we? Una roho safi kama pamba, unafanya usiku na mchana we. Kenya ulifanya juzi juzi, come do it again. Chewaka na lu, come do it again. Emedodo, Emedodo, hey. Yangu Emedodo. Emedodo, Emedodo, yangu Emedodo, na wapenda sana juu. Endelea kusubscribe hapo kwa mwesh. Subscribe hapo mwesh. Bedeka uko na talanta, tunakutafuta maze ukuje utuwekee content hapa. Kama uko na katalanta kakuimba, manze kakurap, mistari, kakudance manze. Kawikia dika wa nice. Hapo sana, tunawapenda.